jina naitwa Charity Bayu Kuma. Natoka shamba, niondoka nyumbani kaenda shamba tokea asubuhi hata saa hii. Nimefika hapa kwa daraja, naona maji yamekuwa mengi. Hata saa hii tuko hapa, watoto bado nyumbani hawajakula chakula. Sasa hatujui tufanyeje, yani mpaka watoto wapate chakula nyumbani. Manake mto umejaa maji mengi sana, watu wengi wako hapa na hatujapata nafasi ya kuvuka. Na kutoka saa 10 niko hapa mtoni, maji yamefungwa. Hata kula leo tutashindwa, kuvuka pia ni shida. Tunataka original daraja hapa ukiajaliwa. Mimi ni Mheshimiwa Mwinyi Mtoto Hamisi, ni mwakilishi wa wadi ya Mwakirunge, na hapa tulipo ni mpakani, mpaka wa Kilifi na Mombasa. Tuko na watoto wa shule, tuko na kina mama ambao wanatoka mashamba hapa tulipo saa hii, tuko na vijana wa bodaboda, tuko na wazee ambao pia wanatoka town mjini Mombasa town kuvuka hapa ili waende zao nyumbani kwenda kupeleka chakula kwa watoto. Vile vile watoto wa shule kama tulivyosema wako hapa kutoka saa 11 na nusu mpaka saa hii wako hapa, hawajavuka. Tunangoja hii maji ipungue, hata kama ni saa 5 ni saa 6 usiku ndio wavuke. Kwa hivyo tunachoomba mimi kama mwakilishi wodi wa Mwakirunge, tunaomba serikali kuu ituangalie hapa, iweze kushirikiana na mimi na wengine ili tuone ya kwamba hapa kumejengwa daraja ili wakati wa mvua ama msimu wa mvua watu wetu waweze kuvuka bila wasiwasi. Sasa hivi ninavyosema, chakula kuanzia leo jioni, magari kupita pia imekuwa shida. Tuko na magari mahili yako hapa yameketi yanangojea pia kupungua ili yavuke yapeleke vitu upande wa pili. Kwa hivyo tunaomba sana, mpaka sasa hivi tuko na vijana hapa ambao pia yakipungua pungua pia wanajaribu kuvusha vusha watu. Nimetoka shule saa 11:45. Tuliporudi hapa mwendo wa saa 11 tukakuta mto umejaa mpaka dakika hii saa 2:30 hatujaweza kuvuka. Kwa hivyo tunalia sana, tunaomba tuangalie hii shida uweze kuwe itatua vipi, kwa sababu hata saa hii hatujui huko watoto. Wengine tumebeba maunga mpaka saa hii hata watoto wana hatujui watakula nini. Kwa hivyo serikali, tunaomba sana muweze kuangalia hii hali ya huu mto, kama ni kujenga daraja uijenge daraja ile professional ambayo itakuwa ni ya juu kwa juu, watu wawe watapita kwa urahisi.